kama unataka kufungua. Atie mheshimiwa maua. Eh? Achukua maua mheshimiwa. Mimi sina ma. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Yes. Oh my God! Yes. Hello. Hi. How are you? Auntie, how are you? Hi. Hi. Come here. Give me the slips. Mendeta mwano commentator unanitafuta ni party yeah man kana flow mjukuu papa francis commentator the commentator ni the commentator achana nayo makota mheshimiwa bana bibi na mabwana anaingia sasa hivi bibi ya mheshimiwa ile ya nabii ndio ya mheshimiwa wa madhare ngoja tena mzee Mwepi hapa kuna red carpet. Anaweza tokea ile saidi. Mwepi mwishmua. Sasa ni karibishe bibi ya mwishmua. Mwusha. Mwishmua na fungulia bibi yake. Ni kuje nye kweli. Nye kweli ya nyewe. Mpenzi we. Najuu hii ndio madhare number one. Mwure ya kwanza ya madhare. Nabwani sini wewe? No. Ladies first. Ladies first. Yeah, sorry. Nauna bodyguard. Tulia. Mimi ni mheshimiwa wa Muhambo. Kija hapa. Mnaweza kuogopa. Mimi ni mheshimiwa wa vijana. Mheshimiwa wa vijana. Kio kwa mnaweza kukosa. Mimi nimejua kazi yangu leo ni kufungua tu mimi. Kama unataka kufungua. Atie mheshimiwa maua. Chukua maua mheshimiwa. Mimi sina ma. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Hello. Oh my God. Hi. Yes. Hello. Hi. How are you? Auntie, Madu. Hi. Hi. Come here. Give me the slips. Hi. Yeah, man. I miss you. I'm here. Asanteni sana. Shukuru. Hi, people. Hi. Looking lovely. Papa, thank you. We put in. Hi, baby. I'm good. I'm just here. I'm a servant. Oh, welcome. This is yours. Thank you very much. Good to see everybody. Tumbea pole pole usianguse mtoto. Tumbea mtoto. So, wow, this is nice. Yes. Go this way. Keep walking. But okay. Unaweza ambia watu wa media wanapenda kuambiwa vitu. Niwaambie vitu gani? Nataka kuambiwa nini? Bebi yako aje? Nani? Babes. Bebi tutaongea lakini kabla tuongee kuhusu bebi. Kuja ni kwanza. Acha kutie pale hivi. Sasa tumalize hapa. Oh, sasa. Ndio tuongea na. Ashimua.